Eneo la jingine ambalo ni eneo la mafanikio, ndugu wanahabari, ni eneo la utoaji mafunzo kwa wadau wetu, wakiwemo wadau wakubwa wanahabari. Mafunzo kwa wadau hapa nitaweka tu mawili, moja ya mafunzo kwa wadau wa haki jinai, lakini jingine la mafunzo kwa wadau wa kemikali. Katika kipindi cha kuanzia mwaka 2021-2022 hadi Machi 2025, mamlaka imetoa mafunzo kwa wadau 1201 wa mnyororo wa haki jinai kama vile mahakama, jeshi la polisi, TAKUKURU, waendesha mashtaka, hospitali na ustawi wa jamii. Lengo la kutoa mafunzo haya ni kuhakikisha kuwa sampuli zinazochukuliwa zinatunzwa na kusafirishwa kwa usahihi bila kuathiri ubora wake wa sampuli hizo, pamoja na kuleta matokeo. Ile eneo linasaidia sana kama sampuli zinazochukuliwa zinachukuliwa kwa usahihi na zinatunzwa na zinasafishwa, inafanya kazi ya maabara kuwa fanisi zaidi. Eneo la pili hili la mafunzo kwa wadau wa kemikali, ndugu wanahabari, mamlaka imefanikiwa kutoa mafunzo kwa wadau wa kemikali wanaosafirisha, wanaohifadhi, wanaotumia na kuteketeza kemikali bila kuathiri afya za binadamu na mazingira. Hivyo mamlaka imeweza kutoa mafunzo kwa jumla ya wadau 12689 kuanzia mwaka 2021 hadi Machi 2025. Na hawa wanaweza kuonyesha tumchanganuo kidogo ufuatao. Mafunzo wadau mojawapo ni wale wasafirishaji pia wa kemikali, ambapo jumla ya madereva 6358 walipatiwa mafunzo ya usafirishaji salama wa kemikali ndani na nje ya nchi. Lakini pia tuna wasimamizi wa maeneo haya ya kemikali, ambapo mamlaka inaweza kutoa mafunzo kwa wasimamizi wa maeneo ya shughuli za kemikali 5036, hasa wale wanaojikita kwenye maendeleo ya bandari kavu, kwenye maghala yanayohifadhi kemikali na kule kwenye maeneo ambayo kemikali zinatumika na kuhifadhiwa. Lakini wadau wengine pia ni wale tuna wadau pia wa kundi maalum. Tuliweza kuwapatia mafunzo wale wenye changamoto ya usikivu 29, yakilenga pia nao wasiwe nje ya mfumo huu wa utumizi sahihi wa kemikali na uhifadhi. Lakini pia viongozi wa vyama vile vya madereva wanaosafirisha kemikali, tuwapatia mafunzo wa viongozi 65 kwa ajili ya kuwa na uelewa wa usahihi wa utumiaji wa kemikali. Ndugu wanahabari,